Ibana, wakati wewe unatumia nguvu nyingi, unatokwa na jasho jingi sana kutafuta pesa. Kuna familia huko Kenya, awa bana, hii ni kapo ya watu wawili. Awa bana wanaingiza pesa ama wanaingiza mkwanja mrefu kinoma noma kupitia kulala tu. Yani ze wewe unapolala unaota zako ndoto, unajigeuza geuza kitandani, watu wakiwa wanakuangalia vile wewe unaingiza zako pesa. Ebana, hao washikaji unaambiwa wanatengeneza zaidi ya milioni 2 za kikenya ndani ya mwezi mmoja tu, ambazo milioni 2 za kikenya kibongo bongo ni sawa na milioni 33,987,460, na hapo ni zaidi ya sio 2 million, yani ni more than 2 million. Hapo ndio ujue bana washikaji unapiga mpunga kinoma noma. Bana, unaambiwa idea hii ilikuja bana baada ya mdada ama yule binti ambaye yuko naye kwenye mahusiano kukata tamaa, baada ya kuwa anaona kwamba anaingia sana live lakini hapati gift. Nikisema gift nadhani ma TikToker tunaelewana. Gift ni zile zawadi ambazo mtu anakutumia, mfano zawadi ya simba. Tunafahamu kuwa zawadi ya simba ndo zawadi kubwa zaidi, na ndio ambayo zawadi walioipata kwa mara ya kwanza baada ya kuingia live walipata zawadi ya simba, na ndio maana wakaamua sasa kuifanya kama kazi rasmi kuingia live wakiwa wamelala, yani usiku wao wote unakuwa upo live. Bana, unaambiwa usikate tamaa, maana siku ambayo wamepata zawadi hiyo ndio siku ambayo walikata tamaa. Baada ya kuingia live walikuwa watu hawapi zawadi wala nini, lakini wakaamua wacha tulale bana, tuache hivi hivi bana, atakayejisikia kushow love atashow love. Na ndipo siku ambapo watu walielewa hiyo issue wanayoifanya. Cha kukushauri tu usikate tamaa, never give up. Huenda siku ambayo utakata tamaa ndio siku ambayo Mungu atafungua milango ya baraka na mafanikio tele. Bana, usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bana, kama ukipendezwa na familia hii, ingia TikTok, unaenda TikTok uka search the race. Bana, utaipata hiyo kapo ambayo sasa iko trading na inaingiza mkwanja mrefu kinoma noma. Ni wako Kasai boy, take for life. Good morning. Excuse me, but things are poor. So, maybe when I join my friend, it's come out like it's a kuramba. No, itakura amba, cause itebeza kwa karibu lewa kwa matri. Siku moja itakura amba. Kwa matri? Eh. Ah, nzuzuri ni nakanga kanda dirish. Alafu matri za uku zikona music. Eh, siku moja utenda kutua na ngoma izimwe. Tap! Aye. Then ndo itoka na yo sauti. Sinaja ikitakanga kutoka tuna nafinyanga kwanza alafu ndio tugoje na kutone dalili alafu ndio uzuri yangu pia nagonga mtu atasikia sangapi bebe kitakula ah no yangu nagonga haya sio utasikia sangapi mimi najua najua arufu tumbo yako so exactly so it's only you ndo useme nimenyamba sawa it's only you useme nimenyamba sawa haya ai. Mira, ni juana na kanga kwa dirije, yo no advantage.